Yes, sasa nimekuwa very busy nikifanya registration ya kachama kangu. Haka kachama kangu ni kachama kazuri sana. Yaani kama wewe ni kabinadamu kakote tu Kenya umeshaitusiwa umbu. Ama umeshaitusiwa kuku ama ng'ombe. Uko kwa haka kachama by default settings. Kwanza sasa hawa utu tu binadamu tu wenye lugha tunaitwa fisi. Uko kwa haka kachama, fisilet. Bado uko kwa kaka chama by default settings, upende usipende utanipigia kura. Mimi kama rais wa kaka chama ningependa kuzungumzia mambo kaza wa kaza, lakini kwanza nikisikianga kuna kwanga na utu tu nyimbo twa chama za upinzani, utu tu chama venye tunaletea stress kama Uhuru tena, Uhuru Ruto tano tena. Mazaka kayumbo ni kazuri. Hadi mimi mwenyewe ujipata tu naimba tu aka kawimbo, yani kazuri sana. Alafu sasa kuna aka kawimbo kingine, nasa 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 nasa. Alafu usikia ewe tibim tibim ewe tibim tibim, basi aka kawimbo nasikianga vizuri. Aki hawa watu wasiponichunga vizuri naweza wapigia kura, lakini hapana, hata mimi mwenyewe nataka kura. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, kama wewe ni fisi umeshaitwa fisi, fisilati, umeshaitusiwa kaumbwa, usiogope, tuko na kachama ketu na tutazidi kufanya mambo jinsi inavyotakikana. Asanteni kwa sasa, na remember to subscribe to my YouTube channel for more info. Thank you.